Kiathi kiasua ni kwathi mi naishi Nairobi Magarino. Kazi yenye nafanya imeandikwa kwa nduka. Nilipingiwa simu, mwenye alinipingia aliniambia natoka kwa loto na mimi ndio mshindi wa Supa Sunday. Vile niliambiwa nilimeshinda hii mchezo ya loto, nilifurahi sana. Sasa mimi naona hii pesa nitanunua kiwanja nijenge ndio nikuwe na matenant. Ndio hata hapo mbeleni juu niko na mtoto ako shule. Akienda form 1 atakuwa anashinda kusoma. Nimeenda through Loto Foundation na nikaona ile zile grand wanasaidia. Maoni yangu ni kusema loto iendelee maisha. Juu itasaidia watu wengi. Umesikia kwamba una nafasi zaidi za kushinda. Kwa kununua tikiti moja tu unaweza shinda shilingi 1050 mara 4 leo. Ifikapo saa 4 asubuhi, saa 8 mchana wa leo, saa 12 jioni na saa 3 usiku. Pia, kila unapocheza, utapata kiingilio cha bure kwenye 1 million draw katika Lotto Live Jumatano hii. Timiza ndoto yako sasa. Tuma shilingi 50 kwa paybill 777-000, account name web.